GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku, natumai uko buheri wa afya kabisa. Ukiwa unasubiria kutazama kile ambacho kinakwenda kujiri haswa katika masuala ya kimichezo, basi wakati wako ni huu, haujapoteza muda. Leo kuna moja ya mchezo mzuri zaidi kwenye ligi la EPL Africa, nazungumzia katika nchi ya Misri, ambapo timu ya ISMAILY wako nyumbani wakikaribisha timu ya AHLY, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri zaidi. Mchezo ambao utachezeka majira ya saa 3 kamili za usiku. Ukiwa wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao unatamani kindaki kufahamu kile ambacho kinakwenda kujitokeza, basi haujapoteza muda. Kuwa na sisi hapa ndani ya GenX Online TV, tutakuletea update nyingi zaidi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Na hisi katika mchezo huu wa kwanza kabisa kwa kufunguliwa kwa ligi kuu la kule nchini Misri, maarufu kama EPL ya Afrika, unahisi je timu ya Al-Ahli wakiwa ugenini leo wanaweza wakashinda au ISMAILY kwa sababu ndio wenyeji katika mchezo huu basi ndio watashinda? Yote kwa yote inawezekana tu ndani ya dakika 90, lakini pia vile tukumbuke tu katika ligi hili la EPL ya Afrika, mwaka jana au mwaka huu 2020-2021 kombe hili limechukuliwa na timu ya Zamalek, lakini kwa mwaka huu 2021-2022 haijajulikana. Na huu ni mchezo wa kwanza kabisa kwa timu ya Al-Ahli. Jana tuliona timu ya Zamalek wakicheza na ENPPI, mchezo ambao ulimalizika kwa timu ya Zamalek kushinda kwa goli 2-0. Yote kwa yote ndani ya dakika 90 mchezo huu utaamua. Mimi nakukumbusha tena usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele kwa kwanza kupata habari na details nyingi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Unakomitisha sana, yani ile kilobawisi kabisa. Hii ni GenX Online TV. Ebane, chao.